Shukrani sana kwa kusalia nasi mtazamaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, hii ni Darubini Wikendi. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ishara ni Byron Abuli. Moja kwa moja katika taarifa nyingine ni kwamba halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imepongeza polisi kwa kutekeleza ipasavyo majukumu yao wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Anne Makori alisema polisi walijiandaa ipasavyo kudumisha usalama kote nchini wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu ikilinganishwa na ule wa mwaka 2017. Hata hivyo, IPOA inachunguza matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa baadhi ya maafisa wa polisi katika kaunti 7. Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA imepongeza utendakazi wa maafisa wa polisi katika uchaguzi mkuu uliopita. Kwenye taarifa, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Anne Makori anasema kando na ilivyokuwa mwaka 2017, polisi mara hii walijiandaa ipasavyo na kulinda usalama kabla na wakati hata baada ya uchaguzi, na kutambua kupitia habari za kijasusi uwezekano wa ghasia na kuzizima. Hata hivyo, tume ya IPOA inasema inachunguza matukio ya kuhangaisha ya kushambuliwa kwa baadhi ya maafisa wa tume ya IBC katika kaunti 7 kati ya kaunti 47. Maeneo hayo ni pamoja na Garsen, kaunti ya Tana River, Mbalambala, kaunti ya Garissa, Eldas huko kaunti ya Wajir, ambako afisa wa IBC alipigwa risasi, Tiati katika kaunti ya Baringo, Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, Webuye huko Bungoma Mashariki, na mtaa wa Arina mjini Kisumu. Mamlaka hiyo imetoa wito kwa huduma ya polisi na tume ya huduma ya polisi kuimarisha marupurupu ya maafisa wa polisi wanapolinda usalama uchaguzini. Aidha, polisi wametakiwa kushirikiana na IPOA kwenye shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungu.